kwa nini hutaki mzee Saidi akutane na familia yako? Unaogopa, unajua wazi akisema ukweli hakuna mtu yoyote atakayeendelea kukuita baba wala mume. Zaidi na zaidi utaishia jela tu. Umeanza kuingiza paka mashoga zako ndani kwangu, si ndio? Unajua thamani ya chumba wanacholala mke na mume? Nitaka nikuone moyo wangu uridhike. Jua kwamba nakupenda sana. Na nitahakikisha naisambaratisha ile familia ili na yeye aone uchungu wa kukaa mbali na familia yake. Utaondoka usiku huu. Kila saa James, nyumbani James. Yule James nani? Ulienda kuonana na Monica na hakumwaga mume wake. Usifanye hivyo tena. Unamwogopa huyo Alex? Unajua fika kwa simuogopi mtu yoyote katika maisha yao, lakini umemsababishia kupigwa. Tamthilia ya YALAITI inarushwa kwenye app ya BJB Films kila Jumamosi.